Talanta za Zeysha. Karibu kwenye Talanta za Zeysha, jukwaa la simulizi zinazogusa mioyo na kukuza vipaji vya kweli. Hapa ndipo historia haikimbiwi, inasimuliwa kwa sauti inayobaki mioyoni. Kariakoo mwaka 1936, sauti ya mpira ilianza kunguruma kwa namna ya kipekee. Timu ya vijana waliokuwa wakijulikana kama Sunderland walichora ramani mpya ya soka la Tanzania, lakini miaka michache baadaye jina lilibadilika na Simba ikaamka kutoka usingizini. Karibu kwenye historia ya Simba Sport Club. Simba Sport Club ni moja ya timu nne kongwe kabisa hapa nchini. Ilianzishwa mwaka 1936 jijini Dar es Salaam. Zingine ni vinara: Yanga Sport Club 1935, Africa Sport 1936 na Coast Union 1938. Simba imepitia majina mengi toka kuanzishwa kwake mpaka sasa. Ilipoanzishwa mwaka 1936 iliitwa jina la Queens FC. Jina lilidumu mpaka mwaka 1948 walipofanikiwa kupanda ligi daraja la kwanza, na wakati huo mkoa wa Pwani ulianzisha ligi maalum iliyokuwa ikijiendesha kwa misingi bora ya kisasa. Wakati huo ndio Simba ilianza kupata ufadhili unaoeleweka. Mfano, jezi nzuri za kisasa, viatu vizuri. Wakati huo wenzao bado walikuwa wakilisakata kabumbu peku. Simba walibadilishwa jina na kuitwa Eagle baada ya kuonekana jina la Queens linaoletea kebehi kwa watani wao wa jadi Yanga Sport Club, ambao kabla ya mwaka 1930 walijulikana kwa jina la New Young. Jina la Eagle, yaani tai kwa lugha ya Kiswahili, halikudumu sana. Lilikaa kwa muda mchache sana na kubadilishwa kuwa Sunderland. Hili ndiyo jina ambalo wengi wanalifahamu sana. Ni jina ambalo wekundu hawa wa Msimbazi wana kumbukumbu nalo kwa muda mrefu kidogo. Baada ya nchi kupata uhuru mwaka 1961 na miaka minne baadaye kuanzishwa ligi daraja la kwanza yenye sura ya kitaifa, yaani ligi iliyoshirikisha timu zote za bara na visiwani. Sunderland ndio walikuwa timu ya kwanza kubeba kombe la ligi hiyo mwaka 1965 na kulitetea tena kombe hilo mwaka 1966. Hivyo, katika historia ya Simba Sport Club, wakitumia jina la Sunderland, waliweza kunyakua ubingwa wa ligi daraja la kwanza mara mbili kabla ya jina hilo kufa mwaka 1971 baada ya rais wa kwanza wa Zanzibar Hayat Abed Karume kuwashauri wabadili jina kwa sababu ya maudhui yake kikoloni, na ndipo jina la Simba Sport Club lilizaliwa. Sunderland wakitumia jina jipya la Simba Sport Club iliwachukua miaka miwili kujipanga kurudisha makali yao katika ligi. Mwaka 1973 walitoa tena ubingwa wa ligi daraja la kwanza, ingawa walipolwa tena na Yanga 1974. Hivyo kihistoria, Simba hii mpya ilitwaa ubingwa wa ligi kwa mara ya kwanza mwaka 1973 na mara ya mwisho mwaka 2012. Miaka ya 60 na 70 Simba walikuwa imara sana kwenye scouting ya wachezaji. Timu nyingi za Dar es Salaam zilitegemea matawi ya Simba ambayo yalikuwa yakitumika kulea vipaji, wakiwemo Simba wenyewe. Matawi maarufu wakati huo kama Morning Stars, Ilala Staff,
Canada Dry na Liverpool yalikuwa matawi ya Simba pia, timu maarufu wakati huo za kulea vijana kama walivyo Bombomu hivi sasa. Wachezaji mahiri waliokomaa vyema walikwenda Simba kwanza na wengine wa vilabu vingine, lakini sio Yanga. Historia ya mwisho ya mnyama huyu kwa miaka hiyo ya mwaka 1976, huu mwaka Simba waliitwa mashujaa wa jiji la Dar es Salaam kisoka baada ya kulirejesha kombe la ligi daraja la kwanza kwa mara ya kwanza mwaka 1975. Kombe hilo kuchukuliwa na timu ya mkoani, yaani wababe wa mji kasoro bahari mseto. Wakati huo ndio Simba walikuwa na wakali wake kama King Kibaden. Kipindi hiko ndio Simba waliwekea historia yao ya kubeba ubingwa wa ligi mara 5 mfululizo: 1976, 77, 78, 1979 na 1980. Baada ya hapo mnyama alipotolea msituni hadi aliporudi tena kwenye ubingwa mwaka 1984. Katika miaka ya 1970 hadi leo Simba imebeba makombe, imezivunja nguvu za wapinzani na hata kufikia hatua ya robo fainali, nusu fainali hadi fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Na nyuma ya mafanikio haya kuna mashabiki waliovaa jezi nyekundu, hata katika majonzi walilia na kufurahia kwa pamoja. Simba ni zaidi ya klabu, ni historia ya mapambano, ni sauti ya Kariakoo inayosikika hadi uwanja wa Benjamin Mkapa na hata mipaka ya Afrika. Na hii ndiyo Simba. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nikimaliza talanta za Zeysha bila kumtaja shabiki wangu wa kwanza wa talanta za Zeysha, shabiki wa Simba kindakindaki, Simba lialia tangu inavyoanzishwa mpaka sasa, Amal Isa Mzenga. Rest in peace babu, nitakukumbuka daima na talanta za Zeysha itaishi ndani yangu. Asante kwa kusikiliza simulizi ya Simba Sport Club kupitia talanta za Zeysha. Ikiwa umevutiwa na simulizi hii, gonga like, acha comment na usisahau kusubscribe kwa simulizi zaidi zenye nguvu ya historia na vipaji vya kweli. Mpaka simulizi ijayo, kumbuka kila talanta ina hadithi na mimi ndiye ninayekuelezea, na hii ni talanta za Zeysha. Namaliza kwa kusema babu yangu aliwahi niambia, usijiulize uanze na nini, anza na nia. Ulikuwa nami Zeysha.